Asubuhi ya leo kuona wawili waliosimama kwa neema ya Mungu kumaliza ujana wao na kuingia katika ndoa wanastahili pongezi sana, kwa sababu sio rahisi kufanya vizuri katika siku hizi ambazo ni za uovu sana. Kwa hiyo wanastahili pongezi sana vijana wetu hawa ambao wameishi mbele zetu vizuri kwa ushuhuda. Kwa ushuhuda mzuri. Nabii anasema usinihubirie neno niishie maisha. Hayo kwangu yatakuwa mahubiri tosha kuliko vile ungenihubiria neno. Kwa hiyo maisha watoto hawa yamekuwa baraka kwetu. Yamekuwa ni kielelezo kwa wengine. Ni jambo ambalo siwapaki tu mafuta kwa mgongo wa chupa. Na waeleza ukweli jinsi hawa watoto wetu walivyoishi mbele zetu kwa usahihi. Bwana Yesu abariki sana. Mungu abariki wazazi wao, kwa msaada wa Mungu wakalea watoto wao vizuri. Wasingeweza bila Mungu. Anayetulelea watoto ni Mungu. Hakuna hata mmoja mwenye uwezo wa kulea mtoto vizuri isipokuwa Mungu amekusaidia. Kwa hiyo sifa zote tunampa Mungu peke yake, aliyowawezesha watoto hawa kufika mbali huu. Sifa kwa Bwana. Njoo wadada waje huku, ndugu mbaki hapo. Wadada waje huku. Okay, viti. Okay, ni viti kule. Ujofu sogea, wapambe wenu wabaki hapo, nye msogee, msogeane. Hivo. Mgeukie kusanyiko. Maarusi wakisha kuwa wamesimama na wenzi wao, tauliza swali. Huyu bibi harusi ni binti wa nani? Babake asimame. Utachukua nitakuuliza swali utanijibu. Je, mwataka huyu binti aolewe na mwanaume huyu? Ndiyo tunataka. Amen. Chukua mkono wa binti yako, umkabidhi mwanaume huyu Geoffrey. Yesu utapokea. Amen. Memaliza baba. Memaliza unaweza kaketi.
wakati tunasoma hizi nadhiri ambao ndio sherehe yenyewe. Sherehe ni hizi na ni hii nadhiri. Wengi tumetafsiri sherehe ni kula na kunywa. Kwenye ndoa sherehe ni hii. Na hii nadhiri hii nawasomea. Ndio wanasherekea sasa. Sikiliza. Wapenzi, tumekusanyika hapa mbele za umati huu na mbele za uwepo wa Mungu ili kujumuika pamoja na mwanaume huyu na mwanamke huyu katika ndoa hii takatifu. Kama ilivyoelezwa na Mtakatifu Paulo, ndoa na heshimiwe na watu wote. Kwa hiyo basi, jambo hili halipaswi kuingiliwa na mtu yeyote bila ya kushauriwa, bila haki yoyote, lakini kwa unyenyekevu, kwa hiari, kwa kushauriwa na busara na katika kicho cha Mungu. Katika ndoa hii takatifu, watu hawa wawili waja sasa kuunganishwa. Kama kuna mtu yeyote hapa ana sababu ya haki kwamba si halali watu hawa kuunganishwa katika ndoa hii takatifu, hebu na aseme sasa au anyamaze milele. Kama upo, una sababu ya haki, unapewa nafasi, kuinua mkono kama na sababu ya haki kwamba si halali ndugu Jofu na dada Naomi kuoana. Unapewa nafasi kuweka hilo jambo ulonalo. Kama hakuna, tunyamaze milele. Kwa kuwa hakika mtajibu katika siku ya hukumu ambapo siri za mioyo zitawekwa wazi. Nitawahoji nanyi mtanijibu. Kama mmoja wenu anajua pingamizi lolote kwa nini msiunganishwe kihalali pamoja katika ndoa hii takatifu. Je, sasa mtalisema hilo pingamizi? Ndugu Jofu, je, una pingamizi lolote? Sina pingamizi. Amen. Dada Naomi, je, una pingamizi lolote? Sina pingamizi. Kwa sauti? Sina pingamizi. Amen. Hebu na hakikishwe kwenu kuwa watu wote watakaounganishwa kinyume na neno la Mungu linavyoruhusu, ndoa yao si halali. Lakini tukiamini kwamba mmefanya maamuzi haya ya wazi katika kukubali kwa uchaji jukumu hili ambalo mnajiandaa kuliingia kwa unyenyekevu, bila ya kulazimishwa, kwa busara na kwa hofu ya Mungu, nitataka kwenu agano la ndoa. Agano ambayo ndio utamwahidi Naomi. Kwa hiyo nataka unapomwahidi unamwangalia kabisa usoni. Unapomwahidi, nataka utanifuatisha au la hutanifuatisha. Badala yake, mwishoni, kama haya nitakusomea ni kweli ndivyo unavyoahidi, utasema ndiyo na Mungu anisaidie. Kama sivyo, basi utakataa na tutakuwa tunaahirisha. Kwa kuwa umesema hakuna pingamizi na kwenye kusanyiko hakuna pingamizi na mmejiandaa kuliingilia jukumu hili zito, sasa nadhiri yenu hii naileta, nawaletea agano nanyi mkiwa mmeunganishwa mkono yenu ya kume, mtaahidi mbele za Mungu. Je, ndugu yangu Geoffrey Kapiela, utamchukua mwanamke huyu kuwa mkeo halali wa ndoa, kuishi pamoja naye katika ndoa hii takatifu? Unaahidi kumpenda, kumheshimu, kumtunza katika ugonjwa na afya, utajiri na umaskini, na utawaacha wengine wote na kuambatana naye kadri mshivyo ninyi nyote wawili? Ndio, na Mungu anisaidie. Amen. Je, dada Naomi Penweli, unaahidi, sorry, je, utamchukua mwanaume huyu kuwa mmeo halali wa ndoa, kuishi pamoja naye katika ndoa hii takatifu? Unaahidi kumpenda, kumheshimu, kumtunza katika ugonjwa na afya, utajiri na umaskini,
na utawacha wengine wote na kuambatana naye kadri mwishivo ninyi nyote wawili. Ndio, na Mungu anisaidie. Amen. Nitataka kwenu ishara ya agano lenu. Na ishara kwa Wakristo leo katika ndoa ni pete. Zamani zile walikuwa na kitu kinaitwa dusmali, kwani vishiringi 10 Israeli walikuwa na bwana harusi anamvisha mwenzake kichwani. Lakini leo tuna pete ambazo unamvalisha mwenzako kwenye kidole kama ishara ya kwamba umefanya naye agano mbele za Mungu, agano la ndoa au nadhiri ya ndoa. Wekeni pete zenu hapa. Okay, Biblia ya Mungu. Okay. Wapendwa kusanyiko, hii ni pete ambazo watoto hawa au kijana huyu amenunua kwa ajili ya kumvisha mwenzake. Pete hizi mbili hazina kovu lolote, hazina kifundo popote. Hii inaashiria upendo mkamilifu. Wamependana moja kwa mwingine. Hizi watavaa kama ishara kwao kwamba wamefanya mapatano, wamefanya maagano mbele za Mwenyezi Mungu. Na mtu akivunja atahukumiwa, kwa sababu Mungu hadhihakiwi. Mungu huheshimu maagano ambao watu wanajiwekea wenyewe. Hakuna aliyewalazimisha, ni ninyi wenyewe mmetuambia tunapendana. Sisi wachungaji na wazazi tumekuja tushuhudie mnavyopendana. Na tumemwita Mungu, tumemwomba Mungu aje hapa ashuhudie mnavyowekeana nadhiri. Ni jambo la kipumbavu kama mtafanya hivi, afu kesho mmoja anatoka nje ya ndoa. Anavunja nadhiri hizi. Hizi pete nimeziweka kwa Biblia, sio muda mrefu mtavishana hizi pete, mtachukua mikono yenu miwili, mtaweka juu ya Biblia ya Mungu, tutawaombea. Na hiki ni kiapo maisha yenu yote kwamba mtatunza agano hili paka siku Mungu ataweka huru na maisha haya, labda mmoja aondoke juu ya uso wa nchi, ndipo mmoja atafunguliwa. La unyakuo tunyakuliwe, na mtadumu hivyo kama mlivyopendana kwa moyo. Na kama ni Mungu amewapa ufunuo huu, mtakuwa wenzi moja kwa mwingine milele yote. Na Bwana abariki sana. Chukua pete hii, kabla hujachukua tuombe. Bwana Yesu, hili ni jambo la heshima sana kuona likifanywa mbele zako kwa wapenzi hao wawili waliosimama mbele zako, ambao mioyo yao inadunda pamoja kwa kupendana. Baba, tunaziweka pete hizi kwenye Biblia yako takatifu ambayo ni neno lako. Tunaomba uzitakase, zibariki, zitumike kwa kusudi lile zimenunuliwa, ni kwa ajili ya kuweka ishara ya agano. Naomba watakapovaa zibaki kudumu kuwa ni ishara ya nadhiri zao. Wabariki Baba, tunaomba ubariki pete hizi na wabariki wanapovaa, katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Chukua pete inayomhusu dada, kisha utanifuatisha kwa maneno haya. Huku unapoyazungumza utakuwa unavisha pole pole, afu nitakapomalizia katika jina la Bwana Yesu Kristo unaizamisha kabisa. Dada Naomi Penueli mpenzi, dada Naomi Penueli mpenzi, kwa pete hii, kwa pete hii kama ishara ya agano langu na wewe, kama ishara ya agano langu mimi na wewe, ninakuoa wewe katika jina la Bwana Yesu Kristo, katika jina la Bwana Yesu Kristo. Dada Naomi, utachukua pete kutoka kwa Biblia hapa, utamvisha mwenzako ukinifuatisha maneno haya. Ndugu Geoffrey Kapiela mpenzi, ndugu Geoffrey Kapiela mpenzi, kwa pete hii kama ishara ya agano langu kwako, kama ishara ya agano langu kwako, nakubali kuolewa na wewe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mtaunganisha mikono yenu ya kulia. Unganisheni mikono yenu ya kulia
mtaweka juu ya Biblia, kisha tutaomba. Baba Mungu mpenzi, mwenye maagano, wewe hudumu katika maagano na huwa unayafuatilia maagano, na mwanadamu akikuwekea nadhiri huwa unahakikisha anaiondoa nadhiri hiyo kwa maana ya kuitimiza. Nao wako tayari kutimiza nadhiri hii, ndio maana wanaapa mbele zako kwa kuweka mikono kwa Biblia. Hiki ni kiapo kwamba hawatasalitiana, hawatafanya ya ovyo, wataheshimiana, watatunza ndoa, watatunza maisha, watajaliana. Baba, naomba ubariki ndoa hii, jalia wakafaulu, jalia wakafanikiwe, nguzo ya moto iwatangulie, nguzo ya moto iongoze maisha yao, ile ile nguzo ya moto iliongoza wana Israeli, ile ile nguzo ya moto iliyoshuka siku ya Pentekoste ikajigawanya katika vipande 120, ile ile nguzo ya moto iliyomtoa Yohana, iliyomtoa Petro kwenye gereza na Paulo na Sila kwenye gereza, ile ile nguzo ya moto iliyokutana Branham akiwa na dakika 3 kichanga anapozaliwa. Neema hii isiwaache, ujumbe wa saa uambatane nao maishani mwao mote. Baba, wajaze na Roho wa Mungu, wadumu kukutumikia. Baba, wajalie we ni ndoa ya mfano ambao kila mtu akiwaona aone ni wananjiwa wawili, dume na jike, wanavyoishi pamoja kwa mapenzi. Usiwaache, usiwapungukie. Acha wakuimbie nyimbo nyumbani mwao, acha waisome Biblia nyumbani mwao, acha wamkaribishe mgeni asionekana nyumbani mwao siku na mchana, na huyo mgeni asionekana iwe ni wewe. Oh Bwana, wabariki watokapo na wangiapo nyumbani mwao, wabariki waendapo kazini, ubariki kazi ya mikono yao, siwaache wala usiwapungukie. Baraka za Mungu wa Nabii Branham ziwandame, nguzo ya moto iwandame, Roho Mkuu wa Mungu awandame siku na mchana, wakuwaze wewe, wakutafakari wewe, wape kujaliana moja kwa mwingine, wape kupendana, wape na kuwakumbuka na kuwajali wazazi wao na kuwakaribisha wageni majumbani mwao. Siwaache wala usiwapungukie, nyumba yao iwe baraka. Ee Mungu wa ajabu, Mungu ukawape watoto wao wa kike, wa kiume na wa kike. Oh Mfalme, kawape uzao mzuri, kawape uzao ambao utakuwa ni wacha Mungu, kalete watumishi kutoka kwenye nyumba yao. Ee Mungu, na kuomba usiwapungukie watu hawa. Baba, jinsi ulivyo wa ajabu, hakika we ni wa ajabu. Umemleta ndugu Jofu duniani na dada Naomi duniani, ukijua kwamba siku moja utawaunganisha hivi. Sisi hatukujua, lakini wewe ulijua. Sasa umelidhihirisha mbele zetu, nasi tunaona mpango unao juu ya maisha yao. Kumbe hawa walikuwa ni wenzi toka umileleni, na sasa wamedhihirisha kwamba walikuwa ni wenzi. Nakumbuka wakati mmoja Jofu akiniambia kwamba sijui kuna nini, Naomi akipita mbele zangu naona moyo unabadilisha mapigo. Ilikuwa ni upendo huo, ilikuwa ni kitu fulani ulichoweka moyoni mwake, nacho kisingeweza kumwondoka. Naomba umsaidie. Baba, na wakabidhi kwako mchana huu leo, na kama mtumishi wako uleniita chini ya ujumbe wa Malaki 4 katika Efeso 4:11, moja ya huduma hizo tano, nami nimepata kibali hicho, na kwa agizo la malaika na kiumbe cha kimbinguni ambacho kimenitokea chini ya ujumbe na fasiri ya William Marion Branham kwa Biblia, ninamtangaza ndugu Geoffrey Kapiela na dada Naomi Penuel kuwa ni mme na mke katika jina la Yesu Kristo. Naomba uwabariki, napoachilia katika mikono yako wapakatie kwa ndoa hii katika jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki. Amen. Mungu awabariki. Sasa ndugu Jofu, una muda mzuri baada ya kuhalalishiwa mtu huyu ni mke wako halali. Una haki ya kumtoa hiyo shela nyeupe na kumpiga busu. Mungu anakuruhusu ufanye hivyo kwa mjibu wa ujumbe wa nabii. Huruhusi kumpiga mwanamke yote busu isipokuwa yule ambaye umetangaziwa
mbele za madhabahu ya Mungu ya kwamba ni mke wako halali kama ilivyo sasa hivi. Sasa unaweza kufunua na ukampa busu zuri la upendo. Una nafasi hii ya hapo mwanzo na kupenda zaidi sana na kuitaji zaidi kabisa na penda kusema na kupenda zaidi kuli. Huu ni mda wenu wa kutabasamu mwanzo. Si tumekuja kuwashuhudia vile mnavyofurahia na moja kwa moja zaidi ya hapo mwanzo. Hii ni siku yenu, ni mda wenu mzuri kupenda. Huu ni wakati wenu wa raha zaidi kujisikia vizuri mbele za Mungu sana. Haleluya. Na kuitaji zaidi kabisa na penda kusema na kupenda zaidi kuliko mwanzo. Wakiukieni kusanyiko. Huyu binti mwanzo aliitwa dada Naomi Penueli Nchele. Kuanzia leo hataitwa Naomi Penueli Nchele. Sasa ni Mrs. Geoffrey Kapela. Na kuanzia leo huyu binti Naomi Geoffrey Kapela ndiye mrithi wa Geoffrey. Chochote alichonacho Geoffrey ni mali yake. Iwe Geoffrey amejenga nyumba, iwe Geoffrey ana biashara, iwe Geoffrey ana mashamba makubwa, pia ni dada Naomi. Mrithi wake ni Naomi. Bwana awabariki. Mmeoana. Alounganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Nendeni mkaishi. Niombe wazazi pande zote mbili. Wazazi, njoni tuungane. Tuwaombee watoto hawa baraka za maisha. Na kabla hatujawaombea Naomi, sasa kuna mtu wa kumtegemea. Kuna mtu wa kukulinda. Kuna mtu wa kukulisha. Kuna mtu ambaye hata ukiugua atakupeleka hospitali, atakuuguza. Kabla ya atakuombea. Kuna mtu ambaye amekuwa mchungaji wako. Kabla ya mchungaji wako hela tano hajakufikia, unataishi na mchungaji. Mchungaji wako anaitwa Geoffrey Kapela. Amina. Utamsikiliza yeye. Yeye peke yake. Sasa salimisha haki zako zote kwake. Na njia ya kusalimisha, utachukua hiyo shela yako ya kichwani sasa. Utaiweka mabegani mwake kama kumpa majukumu. Mpe majukumu kwamba baba, sasa mimi ni wako. Wewe ndio kila kitu kwangu katika maisha haya. Tunapomsubiri Kristo kutunyakua. Utatoa hiyo shela yako nyuma, utaikabidhi kwenye mabega ya mwanamume huyu. Atabeba majukumu haya. She surrenders all. She surrenders all. All to him I precious husband she surrenders all. Anasalimisha yote. She surrenders all. She surrenders.
us all. Amen. Okay. Precious husband, she surrendered. Johnny, tuombe wazazi pande zote mbili. Wazazi pande zote mbili Johnny. Na amini hivi, hakuna mzazi ambaye huwa anataka mtoto wake aingie shidani. Mzazi wa kweli atataka watoto wake wafanikiwe. Ndio furaha ya mzazi akiona watoto wanafanikiwa. Naamini mnapenda ndugu Jofu afanikiwe. Naamini mnapenda dada nao alikoolewa akafanikiwe. Napenda ndugu Jofu na mwenzi wake waishi vizuri. Na wawe baraka kwetu. Baba na mama njoni, waikeni mikono. Wengine wataweka mikono juu yenu, nyuma yenu. Kwa sababu hatuwezi kuna njoni, sogeni. Mikono yote miwili, mmoja unaweka kwa huyu na huyu. Weka mkono. Na wewe baba pia, baba mkubwa na mama, wekeni mkono. Wengine tutakuweka, tuweza kuweka nyuma yao popote pale, lakini tuwaombee baraka. Baba yetu, Mungu wetu mwema, Mungu wa baraka zote, mzazi mkuu ni wewe. Wazazi hawa wanaweka mikono juu ya watoto wao, na uzazi wote unatoka kwako. Wewe ndiye mzazi mkubwa. Nawe kadri unavyotaka tufanikiwe, ndivyo vivyo hivyo wazazi hawa wanataka watoto wao wafanikiwe. Kwa niaba ya wazazi hawa, na tunawaombea watoto hawa, Geoffrey Kapiela na dada Naomi Geoffrey Kapiela, tunawakabidhi kwenye mikono yako. Tunaomba uwabariki kwa maisha yao. Wanaenda kuanza maisha na moja. Hivi wameanza madhabahuni, watatoka hapa wakiwa mwenzi moja kwa mwingine. Wanaenda kuanza maisha yao mapya katika ukurasa mpya. Nguzo ya moto iwatangulie, yule roho mzuri wa Mungu atawale maisha yao. Baba, wabariki watoto hawa, wawe na kicheko daima nyumbani mwao, wakafurahi moja kwa mwingine, na zaidi ya yote wakakufurahie wewe. Wewe ukawe ndiye kini cha maisha yao na mgeni rasmi nyumbani mwao, usiku na mchana. Ukawalinde baba dhidi ya kila hatari, ukawalinde njiani, ukawalinde barabarani, ofisini, ukawalinde na nyumbani mwao, ukawalinde kila mahali. Baba, naomba wafanikishe maisha yao. Ukambariki ndugu Jofu kwa kazi yake anayoifanya, ukamtajirishe sana hivi kwamba atakuwa boss, atakuwa ni baba, bwana wa mapato, bwana wa mali, na Naomi atafurahia mali za mume wake ambazo ni mali zake pia. Na utamfanya Jofa mtunze mwenzake, naye dada atakuwa mtunzaji wa nyumba, mtunzaji wa nguo za Geoffrey, mtunzaji wa watoto. Ukawape watoto wa kiume na wa kike, ukawape kizazi kizuri kwa jina la Yesu Kristo. Naomba uwape na wazazi wao maisha marefu, ya kwamba wataona baraka za watoto wao. Oh Bwana, usiwache wala usiwapungukie. Naomba baraka hizi za wazazi ziandamane na watu hawa siku zote za maisha yao. Kawabariki baba, na wakawe baraka kwa wazazi, na wazazi wakafurahie watoto wao. Tunapowakabidhi kwako rasmi katika jina la Yesu Kristo, tunaomba baraka hizi ziende pamoja nao. Amina. Bwana Yesu abariki sana. Wapeni mikono ya pongezi, wapeni mikono. Amen. Tuwafurahie vijana wetu wakati tunaimba. Mtawapa mikono, mtawavisha taji, mtawapa baraka. Mungu awabariki. Oh wahambanati, oh wahambanati, oh wahambanati, siyabonga. Oh wahambanati, wahambanati, oh wahambanati, oh wahambanati, siyabonga. Oh wahambanati, wahambanati, oh wahambanati, oh wahambanati,
siyabonga wahambana tu Jesu siyabonga konyama Jesu siyabonga Jesu siyabonga siyabonga Jesu siyabonga konyama Jesu siyabonga Jesu siyabonga oh wahambanati wahambanati oh wahambanati oh wahambanati siyabonga Wahambanati, oh Wahambanati, oh Wahambanati, siyabonga. Hapa twende la karaka tukoe muda. Wahambanati, oh Wahambanati, oh Wahambanati, siyabonga. Wahambanati, oh Wahambanati, oh Wahambanati, siyabonga. Humbug.